Naomba hichi kitu kiwe siri yangu baina yangu mimi na wewe. Mtu yoyote ukifika kwa nyumbani akuuliza usimwambie chochote. Sawa? Yaani awe baba, mama, hata jirani. Usimwambie chochote kuhusu hili swala. Umesikia? Sawa Zinduna? Mimi tutakuja. Najua tutakuja tu huku kulizungumza hili. Naamini ataisha. Usiwe na wasiwasi. Haya, nenda shemeji yangu. Mimi najutia kweli hili tulifanya Zinduna. Zinduna, usilie kwa sababu haya machozi yako sio suluhisho la haya tuliyofanya. Lakini pia nafanya haya yote kwa ajili ya kulinda usalama wako. Jana dada yako alinipigia simu na maneno aliyoongea kiukweli maneno mabaya sana ya vitisho. Na nikisema kama ubaki, sidhani kama kutakuwa na usalama wowote baina yangu mimi na wewe. Sawa? Usilie basi. Lakini saizi ishakuwa jioni tayari. Kwa hiyo na hiyo pesa nilokupatia ni kwa ajili ya matumizi yako wewe mwenyewe binafsi. Ila utachomoa kiasi kidogo tu, utaenda kwa la guest leo. Usilie, sawa? Lakini kesho alfajiri naomba uwahi kuamka ukapande treni uende nyumbani. Ila angalizo langu kwako, naomba hichi kitu kiwe siri yangu baina yangu mimi na wewe. Mtu yoyote ukifika kwa nyumbani akuuliza usimwambie chochote. Sawa? Awe baba, mama, hata jirani. Usimwambie chochote kuhusu hili swala. Umesikia? Sawa Zinduna? Mimi tutakuja. Najua tutakuja tu huku kulizungumza hili. Naamini ataisha. Usiwe na wasiwasi. Haya, nenda shemeji yangu. Mimi najutia kweli hili tulifanya Zinduna.
Ndiye mama anatoka huko hea nikasema ngoja nimsikilize udugu wangu kwanza na jipi. Nitakwambia siku nyingine. Udugu naambie bwana nikifa kesho je? Wewe ulivyocha umbea unaweza ukafa wewe. Watakufa wengine lakini sio wewe. Udugu basi tumalizane leo na ya kesho. Hebu niambie. Shoga yangu. Yaani sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Lakini yanayonisibu ni mengi. Yaani kichwa changu kimejaa mambo mengi. Mwanzo kuna jambo linanisumbua. Najua unaweza kanisaidia hata kwa mawazo kwa chochote. Unajua katika maisha unaweza kuolewa ndani ya nyumba ila sio na furaha. Ndio kama mimi hapa. Yaani nimeolewa lakini furaha sina ndani ya ndoa yangu. Naishi tu ile mradi. Kwa sio kila anayeolewa anapata furaha ndani ya nyumba. Kuna wengine tunaolewa, yaani kwa upande wangu mimi nimeolewa kama nimejiforce. Ila kuna mwanaume mimi nampenda sana. Cha ajabu sina uhuru naye. Mwanaume gani? Kijana mmoja hivi anakaa huko kwenye mashamba kina bichuma. Yule chizi. Unasemaje wewe? Kwa mwanaume wangu mimi chizi sidi. Kaka. Kitu ambacho kinaniumiza ni hicho. Mwanaume wangu mimi nampenda, anaonekana chizi Tahira. Ndiye kisa mwanaume? Najisikia vibaya sana. Nakitaka ndo shoga yangu na bado ananiambia mimi mwanaume wangu chizi kweli. Tuondoke maana sitaki kukaa tena hapa.
Kama shem. Shemeji. Mambo. Vipi? Safi, naendelea. Nzuri, za siku. Mungu mwema. Ona. Nakuja. Kumbe nangu kumejai. Nilipokuona nikasema kuna ulazima wa mimi kusogea ulipo. Mimi na refresh mind hapa. Za muda kidogo. Nzuri. Okay. Niambie. Hakuna jipya, lakini nisikufishe shemeji. Kuna ulazima wa mimi kukueleza haya ambayo nataka kukueleza, kwa sababu sisi ni binadamu. Alafu kuna leo na kesho sana. Usiwe na wasi bwana. Usiwe na wasi. Kuna usiwe na wasi. Unajua shemeji, wewe ni aina ya mwanamke ambaye ni mwanaume wowote mwenye utimamu wa akili anaweza kufikiri kuwa na wewe. Mungu amekuumba kwa upendeleo sana. Yaani kuna namna fulani hivi huko tofauti na wanawake wengi sana. Serious shemeji. Hujawahi kupita huko watu wakakwambia? Huwa naambiwa, lakini kwa nini unazungumza hayo? Umepata na nini leo shemeji? Nikwambie kitu. Unajua Waswahili wanasema unapomwona beko maliza mishika. Nikwambie kitu shemeji. Vipi kwanza huyu Boka yuko mwenyewe? Hapana, sije naye. Ndio, hata hivyo aliniambia atakuwa ametoka. Sasa shemeji, nisikufiche. Sisi ni binadamu, kuna leo na kesho. Kama haya nisingeyasema mpaka Mungu angekuchukua uhai wangu, ningekuwa nimejitegemea mimi. Unajua nisikufiche shemeji, moyo ni kichaka. Na huwezi kuona kilicho ndani ya kichaka kama hujapikinyua hivi kichaka. Na mimi huwezi kujua yapi ambayo yako ndani. Natamani niyaseme, ikiwa utakubaliana nayo nitafurahi zaidi, lakini kama utakataa, ni heri mimi nitakuwa nimeshaushusha tu. Ndio, mbona sikuelewi? Hebu funguka basi. Naona unazunguka sana na Boka nini? Funguka. Una shida gani? Sina shida. Lakini nilitaka ufahamu tu kwa shemeji, nakupenda. Sio leo, sio jana, ni jambo la muda sana, lakini nilikuwa natafuta namna gani nzuri ambayo nitaleta maneno haya kwako. Hofu yangu ilikuwa ni pale ambapo utayakataa. Sijui ningeiweka wapi sura yako. Unajua usiwe rafiki wa kuongelea. Tupe muda. Acha muda uongee.